Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Na anaweza kauliza mwenye kuuliza kwamba al-imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi na al-imam Mukhtar ibn Auf al-Sulaymi Abu Hamza al-Shari na al-imam Balaj ibn Uqba, vipi walisimamisha pasina kupata itiradhati zozote kutoka kwa madhalim waliokuwa wakitawala zama zile? Jawabu ya swali hili ni kwamba madhalim hawa hawakuwaacha maimamu wa haki wasimamishe uadilifu kwa namna ile aliyotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatuma majeshi, wakatunga uongo na wakachukua bikulli khailin wa rajil kwa ajili ya kushawihi uhakika wa mambo kwa namna ilivyokuwa. Majeshi alivyokuja akakutana na al-Imam Abu Hamza al-Shari rahmatullahi alaihi, al-Imam akawaambia an-nasu minna wa nahnu minhum, watu ni katika sisi na sisi ni katika wao, illa mushrikin abidi wathan, isipokuwa mshirikina mwenye kuabudia masanamu, halafu wa kafir min ahli alkitab, na vile vile yule kafiri aliyekuwa katika watu wa kitabu, wa imamu jaurin, pamoja na imamu muovu, yani kiongozi muovu asiyetaka kusimamisha Qur'ani na Sunna. Na haya aliyabainisha al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi katika hutuba yake, kuonesha kwamba watu waovu na watu wabaya si watu ambao tutakuwa nao katika dola yetu kwa pamoja. Haya hayakuwa ni mazuri. Wao wakamwambia wakaulizwa katika vita wale upande wa pili kwamba kaifa tataamaluna bikitabillah, vipi mnaamiliana na kitabu cha Allah mtukufu? Akasema narmi kitabu cha Mungu sisi tunakitupa katika jalala, katika jaa. Akaulizwa mtu mmoja katika akaulizwa pia, vipi mnataamal na mayatima? Akasema naakulu mala wa naghtasibu umma, sisi tunakula mali yao na vile vile tunambaka, tunawabaka mama zao. Na maneno kama haya yaliokuwa mabaya yalikuwa yanatoka upande wa pili wa upinzani kuwajibu ahlul haqi wal istiqama. Watu ahlul haqi wal istiqama hawakuanza kuwapiga vita isipokuwa baada ya watu hawa madhalimu kupiga mishale yao na kuwaumiza na kuwavuja damu watu wa ahli al-haqi wal-istiqama. Ndipo hapo akasema Abu Hamza al-Shari, al-ana dunakum al-qital, sasa hivi imewajibikia na nyinyi kupigana kwa ajili ya kutetea nafsi zenu.